Sakayo! Inyaduro! Sakayo! Inyaduro! Roto chomo kejeri cho! Jawa solo na la Tafadhali Mungu atakusikia. Hii siku ndio tunangojea. Imefika. Jumapili imeisha tayari. Kwani kisa yangu Mungu. Na wale wako kwa hii bunge tafadhali muache kupiga mdomo na hapa na kesho ikifika mtaonekana. Kenya tunaomba. Ninaona hapa tuko wanaume wawili hapa. Wale wa mama wa hapa wametusaraunda hapa wanapiga mdomo. Kesho mjifiche kwa nyumba. Masaa imefika. Masaa imefika. Na sufuria Kenya naweza ambia Koome. Mali yako Koome popote ulipo. Wacha nikwambie. Raila Amolo Odinga baba yao amesema acha kutuma junior officer. Wewe mwenyewe enda kwa kushika Raila tujue wewe ni nani. Kama ni mwanaume wa kutosha usishike wananchi wa kawaida. Ke mtu mgadili na yeye huyu baba na mjaribu na tuone kama venye itakuwa. Na kesho inafika yule mwanaume amejishikilia. Amejishikilia kaski yako na uzito ya kutosha. Raha yako kwa ground kesho. Fisi rao mshike. Alafu muone real Kenya. Mama ni kwa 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 k